الحمد لله الذي وفق من اجتباه من عباده للتفقه في الدين، ونوه بذلك في الذكر الحكيم بقوله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين القائل: خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. أما بعد، فإن الأنفس الزكية الطالبة للمراتب العالية لم تزل تدأب في تحصيل العلوم الشرعية، ومن جملتها معرفة الفروع الفقهية، لأن بها تندفع الوساوس الشيطانية وتصح المعاملات والعبادات المرضية. وناهيك بالفقه شرفا قول سيد السابقين واللاحقين صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال الحافظ رحمه الله تعالى: ومفهوم الحديث أن من لم يتفقه في الدين، أي يتعلم قواعد الإسلام وما يتصل بها من الفروع، فقد حرم الخير. وتنقلزي ويتو سيسي نا درس زيتو ستكون لكو اللغة الكسوهيلي كويو حتى والي أمباو سيكتك طلاب العلم ولوجيكيتك كسوما ونبين لكو بتفايدة بسي وتفايدة كياسي جاو إن شاء الله حسا كتك مسومه إلا فيقه كويو درس زيتو ستكون لكو اللغة هي نتفاني ترجمة كتابه بعد كتابه نينو بعد نينو عبارة بعد عبارة إن شاء الله وكيستك تجاليوا كفوبي نكوانبا تنصم فقه لكتك مامبو مهم كبيسة مباية ونفنزي أنا يتاكو فيكي درجة زيو بس أنا تكيوا أو ينبوبا نعندلي ويبوبيا علم يشريها miongoni mwa jumla katika elimu ya sheria ni mtu kujua furu'u katika mambo ya fiqh, kudhibiti furu'u katika masaili ya kifiqh ni jambo muhimu sana. Watu wengi wanasoma katika maraki za ilmu na vituo mbalimbali, lakini husoma fiqh nusu nusu, tena nyingine sio nusu, chini ya nusu, kusoma baadhi مقررات أو بعض الكتاب وسوما بعض الملango mingine ikaachwa. Kuna kitabu mtu anasoma amemaliza kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hii ni kusur. Tukiwa mtu talib alilm asome vitabu vya ilmu kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hivi ndivyo ilivyokuwa waliotangulia huko nyuma wakisoma. Na ilmu moja ufani moja watu husoma vitabu tofauti tofauti kwa ajili ya tadarruj. Tukasema sasa huku umesoma furudhu wudhu'i sita, kitabu kingine hivyo hivyo furudhu wudhu'i, sasa nini? Soma vitabu vitano kila mahali furudhu wudhu'i. La, lengo pale la kufanya vile ni tarsikhu almaalumat, kuyathibitisha zaidi maalumat, lakini pia watu wanafanya muraati ya tadarruj kutoka kitabu kimoja kwenda kitabu kingine. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa talibul ilmi kulizingatia hili, hakikisha asome kitabu kwa shekhe au kwa mtu aliyemtangulia kutoka mlango mmoja hadi mwingine, kutoka mwanzo mpaka mwisho.
mwanzo kitabu mpaka mwisho wa kitabu, kimaliza atasoma kitabu kingine, na yeye anayadhibiti masaa. Huu ni utaratibu, ama utaratibu wa shortcut wa kusoma baadhi ya milango, mingine ukairuka, mingine ukaambiwa utajisomea mwenyewe, wewe mwanafunzi waambiwa hiyo mingine mtajisomea wenyewe, si utaratibu wa sawa. Hivyo hivyo katika masomo kama ya nahwu, hivyo hivyo katika masomo ya mustalah, kuna vitabu vya watu wenye kuanza sasa, kisha vya wanaosogea kidogo, kisha watu wa katikati, kisha watu wa juu zaidi, hivyo hivyo. Kwa hiyo vitabu vyote hivi, maadamu wewe kwenye safari ya kusoma, unatakiwa usome kwenye vitabu vilivyopangiliwa kwa utaratibu wa kueleweka, tafsiri ipatikane na tadaruji ipatikane. Na hili ndilo ambalo sisi tunalilenga, ili tuweze kupata walimu wazuri ambao wataweza kuwasomesha wenzao inshallahil karim katika mustakbal, kwa kufuata hiyo tadarruj. Sasa katika utangulizi ambao mimi nitakutaja hapa, ni kuelezea madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kuna nukta nitazitaja, miongoni mwa hizo ni tarjama Imam Shafi'i rahimahullah, lakini pia tutawarifisha au tutaelezea kuhusiana na usuli zake, lakini pia tutaelezea mambo mbalimbali na istilahati zilizopo katika madhhab, ili mtu awe na diraya katika jambo hili. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala tutamwelezea kwenye vipengele kadhaa hivi. Kimoja katika hicho, yeye ni nani, kwa maana nasabu yake, anaitwa Abu Abdullah, kunia yake. Yechukua hivyo kwamba maimamu wanne hawa wa madhahib, kila mmoja ni Abu Abdullah, isipokuwa Abu Hanifa peke yake. Abu Abdullah Malik bin Anas, Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi, Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Abu Hanifa ndio kunia yake tofauti. Kwa Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin al-Abbas ibn Uthman, Muhammad bin Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi'i ibn Sa'ib ibn Ubayd ibn Yazid ibn Hashim ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b. كما يقول نسب يا متوم صلى الله عليه وسلم من بقول له كونزي هبك هاشم ابن هاشم بن عبد المطلب ويقوم وجاء القرشي المطلب الشافعي ويا المطلب نهاشم من دو غزير أمباو المطلب اللي باباكي أو اللي عمياكي هاشم اللي باباكي عبد المطلب. Kwa hiyo atakuwa anakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf ibn Qusay, babu watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ni Quraysh, katika hawa maimamu wanne wa madhahib yeye peke yake ni Quraysh. Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, Malik bin Anas al-Asbahi, Abu Hanifa alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo ni Mkureishi, na ndio maana baadhi ya wafuasi wake katika kutaja manaqib za Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wanataja zile hadithi ya la'imma min Quraysh, kuonyesha kwamba yeye ana afdalia kuliko wengine, na jambo haliko hivyo. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala amezaliwa huko Gaza, al-Ghazza, yani Gaza Palestina, mwaka wa 150. Kisha mama yake akaondoka naye Gaza, akaenda naye Makka akiwa yatima, kwa maana baba yake alikuwa amefariki. Umri wake alipokuwa na miaka miwili ndio akahamia Gaza Palestina, akaondoka kutoka Palestina huko Gaza au Gaza huko Palestina kuja Makka akiwa na umri wa miaka miwili. Mama yake aliondoka naye kutoka huko akaja naye Makkah.
huyo akakulia hali ya kuwa ni yatima, amelelewa na mama yake, akaihifadhi Qur'ani akiwa umri wake ni miaka 7, akaihitimisha Qur'ani kuhifadhi yote akiwa ni mtoto wa miaka 7. Akaihifadhi Al-Muwatta ya Al-Imam Malik, kitabu cha hadithi cha Imam Malik, akiwa na miaka 10. Kitaka kujua habari hizi tunaenda kusoma Tabaqatu Shafi'iyya Jamaluddin Al-Isnawi, amemuelezea hata Al-Imam An-Nawawi katika Tahdhib Al-Asma' wal-Lughat, amemuelezea katika utoto wake Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alikuwa anakaa na wanawazuoni pia vile vile akifuatilia habari za shairi na tarehe ya Waarabu na mambo ya adab bado akiwa ni mtoto mdogo. Akahifadhi Muwatta Imam Malik akiwa na miaka 10. Hapo hajakutana na Imam Malik, bado yuko Makkah. Kwa kuhifadhi kabisa kitabu cha Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kutafuta kwake ilmu. Wakati yuko Makkah akaanza kusoma Imam Shafi rahimahullah ta'ala kwa wanazuoni walioko Makkah. Na mmoja katika mashahidi zake ni Al-Imam Muslim ibn Khalid Az-Zanji. Az-Zanji au Az-Zanji zote yafaa. Muslim ibn Khalid Az-Zanji ni shekhe wake Al-Imam Shafi'i. Zinji maana yake ni mtu mweusi, Mbantu, Nubi, yote ni Zanji. Muhabashi, Muhabeshi, Zanji ilikuwa ikitumika hivyo. Mberber. Lakini huyu hakuwa mtu mweusi, ulimuita kwa dhidi, unasema Muslim bin Khalid alikuwa ni mweupe sana, kwa wakawa wanamuita mweusi. Kama vile mtu zakawa mfupi sana watu wanamuita mrefu tuli, yani bila aksi. Sawa, kwa hiyo yeye hakuwa mtu mweusi, lakini alikuwa akiitwa Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kisha alisafiri kwenda Madina, akakutana na Imam Malik rahimahullah ta'ala, akaishi naye hapo kwa kusoma, akasoma sana kwake. Pia alisafiri kwenda Iraq kwa Baghdad, akasoma fiqh ya Abi Hanifa kwa wanafunzi wa Abu Hanifa. Zingatieni sana, Al-Imam Shafi'i alisafiri, alisoma Makkah kwa Muslim bin Khalid Az-Zanji. Pia alisafiri kwenda Madina akasoma kwa Al-Imam Malik, na akenda Iraq Baghdad akasoma kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, mwanafunzi wa Abu Hanifa. Kwa hiyo katika mashaikhi zake maarufu waliotangaa hawa niliotaja hapa kidogo, lakini kuna orodha ya mashaikhi zake. Miongoni mwa hao ni Sufyan ibn Uyaina ibn Maimun Abu Muhammad al-Kufi, alifariki mwaka 198. Huyu ni shekhe wake wa Makkah. Muslim bin Khalid bin Muslim al-Qurashi al-Makhzumi ambaye huitwa Az-Zanji, alifariki mwaka 179. Kisha Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, Malik bin Anas bin Abi Amir Abu Abdullah, alifariki mwaka 179 Madina huko sasa. Kisha Abu Abdurrahman Hisham ibn Yusuf al-San'ani, qadhi wa San'a, alifariki mwaka 197. Mwingine ni Muhammad bin Hassan bin Farqad Abu Abdullah Mawla bani Shayban, ambaye ni sahibu wa Imam Abu Hanifa, ambaye alifariki mwaka 189. Huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abu Hanifa. Kwa Imam Shafi rahimahullah ta'ala hakumdiriki Imam Abu Hanifa. Mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i ndio mwaka aliofariki Abu Hanifa. Imam Shafi'i amezaliwa mwaka 150. Abu Hanifa amefariki mwaka 150. Abu Imam Shafi'i kama tutakavyoona amefariki mwaka 204. Ina maana amefariki akiwa ni mtu wa miaka 54. Ambao ndio mwaka aliozaliwa Imam Muslim. Kwa hiyo hakumdiriki Imam Abu Hanifa. Sawa? Amewadiriki wanafunzi wake wakubwa Muhammad bin Hassan na nani? Na Abu Yusuf.
وهي كنا كسوما ونفنزي وأبو حنيفة بن محمد بن الحسن الشيباني محمد بن حسن بن فرقد ويندي عليه فني تدوين مذهب أبي حنيفة ناك ينزل من الشافعي والشكوك وتكواك الفريق مكام 189 كذلك قد كما الشيخ وليوم سميشة الإمام الشافعي يوكيع بن الجراح ابن مليح الرؤاسي أبو سفيان أبن الإمام قد كأئمة وحديث نايني قد كتابع يعني تابع تابعي تابع تابعي قد كتابع تابعي وكيع بن الجراح أمفريك مكام 197. طيب ونفوز الإمام الشافعي رحمه الله تعالى هاو ني بعض المشايخ زاكي wanafunzi wake ambao wametawanya madhehebu yake wamesoma watu wengi sana kwa Imam Shafi. Kuna wanafunzi wake wakati kwa Baghdad ndio ali baada ya kusoma Baghdad akahamia huko huko akakaa pale Baghdad akasomesha ilmu. Miongoni mwa wanafunzi wake mkubwa kabisa ni Imam Ahli Sunna Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Kwa ukiwataja wanafunzi wa Imam Shafi wa kwanza kabisa ni Imam Ahmad ibn Hanbal, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal ibn Asad bin Idris bin Abdullah al-Dhuhli al-Shaybani al-Marwazi thumma al-Baghdadi. Amefariki mwaka gani Imam Ahmad? Amefariki mwaka 241. Mwingine ni Abu Thawr, mwanafunzi mwingine wa Imam Shafi ambaye ni Abu Abdullah إبراهيم بن خالد الكلبي معروف لقب ياكن يا أبو ثور. يا أبو ثور لقب لكن يكون ياكن يا أبو عبد الله ساو إبراهيم بن خالد الكلبي الفريق مكام 240 أبو ثور ديهو أبو عبد الله أبو ثور لقب. من جينة قد كان فنز إمام الشافي وهوك بغداد ني أبو علي الكرابسي أبو علي ابن الحسين بن علي الكرابسي البغدادي موجه كوكيز ومذهب ياكي القديم كون تكفون من إمام الشافعي رحمه الله تعالى كتك مذهب ياكي تسكيكنا القول القديم لكنا القول الجديد قول يا زماني لقول يمبيا قول يا زماني وبوكيزي واكي لون وفوزي واكي وبغداد أكويمو أبو علي الكرابسي رحمة الله تعالى عليه. نمن جنيوني الزعفراني نيني أبو علي الحسن بن محمد بن صباح الزعفراني لأبو علي الحسن بن محمد بن الصباح الزعفراني نهيوني قد كواتو لكو مضبوطي قد كو بوكيزي وقول قديم يا الإمام الشافعي نيني لكوة كسومة أكي مسوميا Imam Shafi katika majlisi yake na Abu Imam Ahmad yakiwepo Abu Thawri yakiwepo Al-Karabisi yakiwepo yeye alikuwa ndio akisoma kumsomea Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Nani huyo? Az-Za'farani Abu Ali Al-Hasan ibn Muhammad bin Sabbah. Hawa ni wale wanafunzi wake wa Baghdad, wanafunzi wake wakubwa ambao ndio wapokezi wa ما القول القديم ناوينجيني ومفكويندا وككوة وكونجيزة معرفة باكا وكوانا مذهب ياو كما الإمام أحمد كما في ليه الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بسمى أخو إمام مالك اللي قوم نفوزي متوتو مدوغو وكي مالك اللي قوم مدوغو سالة أنا ويزا قوم يكوه إمام مالك مالك اللي قوم تمزيمة سبك ينقليها إمام الشافعي رحمه الله تعالى أما زالي هو 150 الإمام مالك المفاريك هو 179 كيوانا زايدي 190 كوي وقاتي الإمام مالك الكفاريك الإمام الشافعي رحمه الله تعالى نكيانا 120 كيوانا kitu kama hicho. Sasa baina ya 90 na 29 kwamba huyu kama mjukuu wake mtu mzima
هو يمسوم لكن يقول كا ومر مرف هو علم ها لكن إيه بعدها كيندليها هو إمام وإذا كتاجوا مذاهب كتاجوا مذهب إمام مالك مذهب إمام الشافعي كذلك الإمام أحمد بن حنبل يمسوم والإمام الشافعي لكن بعدها كان إيه كاوا كيف الفكوها katika wanafunzi wake al-Imam Shafi huko Misri ni al-Imam al-Buwaiti anaitwa Yusuf ibn Yahya Yusuf ibn Yahya Abu Yaqub al-Buwaiti inasoma kwa dhamm ya ba al-Buwaiti mansub ila Buwaiti Buwaiti ni qarya ni kijiji huko Misri wanasema ni katika mudiria ya Bani Suwaif huyu ndio mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika wanafunzi wake wa Misri bali ndio khalifa wake katika halaka yake ndio mrithi wake katika halaka yake baada ya kifo chake sababu Imam Shafi rahimahullah ta'ala alihusia hivi kwamba mimi nikifa kwenye kiti changu atakaa al-Buwaiti Yusuf ibn Yahya Abu Yaqub huyu ndio alikaa kwenye kiti hiki alisema laysa ahadun ahaqqa bimajlisi min yusuf ibn yahya wa laysa ahadun min ashabi a'lama minhu hakuna yeyote alina haki ya kukaa katika majlisi yangu isipokuwa yusuf ibn yahya na hakuna yeyote alina elimu katika wanafunzi wangu kuliko al-buwaiti yeye alidumu katika halaqa al-imam al-shafi rahimahullah ta'ala mpaka ilipotokea fitna ya khalq al-quran sababu Imam Shafi amekaa miaka minne tu Misri miaka minne tu akasomesha akapata wanafunzi hao tukawataja kiwemo al-Buwaiti sasa al-Buwaiti baada ya kufariki al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala pale Misri na amezikwa pale Misri fitna ya khalq al-Qur'an ilipokuwa imeshtadi wakamtaka al-Buwaiti na yeye atoe msimamo kwa watu wa bid'a yeye akasimama katika msimamo wa ahli sunnah wal jamaa akakuchukuliwa tiwa pingu akapelekwa Baghdad akafungwa jela akafia jela mwaka 231 rahmatullahi ta'ala alayhi mwanafunzi mwingine katika wanafunzi wake wa Misri ni Abu Ibrahim al-Muzani anaitwa Ismail ibn Yahya Abu Ibrahim Sheikh kusoma kitabu chake hapo kitabu Sharh as-Sunnah ya Imam al-Muzani Imam al-Muzani huyu ni mwanafunzi wake alibobea kabisa wanasema al-Muzani ni nisba ya Muzaina ni kabila katika Misri na huyu alikuwa ni mwanafunzi mwerevu katika wanafunzi wa Imam Shafi rahimahullah alilazimiana na Imam Shafi mulazama tam tangu alipofika Misri mpaka kufariki kwa Imam Shafi rahimahullah na yeye ndiye alikuwa mara nyingi akiandika masaili ya Imam Shafi rahimahullah amefariki mwaka 264 hijiria mwingine ni kuna Rabi'i wawili kuna Rabi'u al-Muradi aitwa Rabi'i bin Sulaiman ibn Abd al-Jabbar Rabi'i bin Sulaiman ibn Abd al-Jabbar al-Muradi mawlahu kunya yake ni Abu Muhammad mwanachuoni mkubwa al-faqih al-kabir tena alikuwa al-muadhdhin na sheikh al-muadhdhinin alikuwa ndio sheikh wa waadhini wote pale kwa hiyo kisemwa al-Rabi'i kuna Rabi'i wawili kisemwa amesema al-Rabi'i katika wanafunzi wa Imam Shafi kwenye vitabu vya madhehebu basi muradi na makusudio ni huyu na kama akikusudiwa mwingine ni fanya taqidi kwa sababu kuna Rabi'i al-Rabi'i al-Jizi sawa inafanywa taqidi pale kujida bil-Jizi huyu amefariki mwaka 270 kwa maana ya kwamba ameishi miaka 66 baada ya kufariki Imam Shafi kutoka Imam Shafi rahimahullah ta'ala kufariki mpaka kuja kufariki yeye amepita miaka 66 na kipindi chote hicho alikuwa akisomesha madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala kwa hiyo katika watu waliotawanya kwa kiasi kikubwa za madhhabi Shafi ni huyo na watu walipata njia ya ulumu سند عالم بابا إمام الشافعي كتب كتاب ربيع بن سليمان
المرادي كسواب الاسم المرف لا المرادي الجيز تمفنا تنبيه كما يكيوا اتتاجوا كوا وإطلاق كتك كتاب الشافعية تسمى الربيع بن سليمان المرادي لو كتاب كفاية تقييد كما يكيوا نمينجين تسمى كفاية تقييد الجيزي يكون ربيع منجين يتوى الجيزي سكتوا كتاجة منين ترفوك سكتاجة سمتوا سنبيه ربيع بن سليمان بن عبد الجبار المرادي مولاه. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى قال ينديك في تعب وفينكتو لكي يتكلم في كتابه في كوبو معروف من كتاب الأم أمباجو كمكسام لنا من أفرزواك الربيع بن سليمان من كتاب كينجين معروف من اختلاف الحديث من كتاب كينجين الرسالة ناشو ندو كتاب تشاكوانزا كنا تشزنغتيوا كما ندو كتاب تشاكوانزا كوانديوا كتك علم أصول الفقه كوي واتو أوتو نواندك علم أصول الفقه ونارودي كواكي. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى لفريقه كتك نشي مصري وسيكو وقوم كي الجمعة كيش الجمعة كفريق بعد مغرب كزيكو وقوم مصري سيكو الجمعة سيكو يمشو كبسة كتك ميز وشعبان مواكا وميانبيلي نني الفريق نمراضي ببسيري أكيو نمياكا 50 رحمة الله تعالى عليه يا 50 لو كيدوغو اذا كنت متملو زين كم جاب 55 عشان بيت امام الشافعي قوم بعد امام الشافعي كوكو ني مدوغو جاي لكن بيمياندiko vitabu vingi vilivyokusanya athari za Imam Shafi رحمه الله تعالى hii ni baada ya kufa kwake mfano kitabu maarifa tusunan wal athar cha al-Imam al-Bayhaqi amekusanya zile athari na riwaya kutoka asanid za Imam Shafi na nyinginezo na vitabu ambavyo au adili ambazo amepiga istidlali nazo Imam Shafi rahimahullah ta'ala kwenye vitabu vyake al-Imam al-Bayhaqi rahmatullahi ta'ala alayhi akaandika kitabu kinachoitwa Ma'rifatu as-Sunan wal Athar si chake Imam Shafi kadhalika ahkamu al-Qur'an kuna kitabu kinachoitwa ahkamu al-Qur'an cha al-Imam al-Bayhaqi amekusanya ndani yake vile vile akwali za al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika ahkamu za Qur'an na kitabu kinaitwa Musnad al-Imam Shafi. Tunaona kitabu hiki ni Musnad al-Imam Shafi si chake. Kitabu hiki kimeandikwa na al-Imam Abu al-Abbas al-Asam amekusanya marwiyat za al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na athari za masahaba ambazo anazipokea ايه الاصم توك ربيع بن سليمان المرادي توك الامام الشافعي رحمه الله تعالى نا كنا حديث nyingine nasipokea kutoka al-Buwaythi kutoka al-Shafi lakini nyingi katika hizo asanidi zake ni kutoka kwa nani al-Rabi' bin Sulaiman al-Muradi.